Hawa ni watoto wako darasa la kwao na mwalimu wao Joseph Mwinde. Wanaendelea na ibada yao. Unafanya nini? Kwa hivyo nilikuwa na kufundishana kuhusu nini? Timekeeper. Ukiwa wewe ni mtoto mzuri lazima ujue timekeeper. Jiwekea masaa. Jiwekea masaa yako ndio inakuki. Si ulale na unajua hii time yako ya kuamka kama unaamka saa 12, uwaje mpaka mzazi wako akuamke. Utakuwa mzigo kwa mzazi wako. Usikue mzigo kwa mzazi wako tena. Msifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo wewe kama unajua time yako ya kuamka ya kujitayarisha, uende shule, uende kwa mafundisho, ni saa ngapi? Saa 12, si ndio? Na ukiamka saa 12, si unajua uamke saa 12 na kuondoka, si ndio? Kuna mambo ufanye. Ukiamka saa 12, si unajua kuna kuomba, sio? Kuna kutoka hapo, pengine kuchukua brush yako, pika nini? Swaki na kuna pia kuenda kubafu kwa. Kuna kurudi tena hapo nyumbani kujitayarisha pengine kama unakunywa chai na kuna kufaa nguo tangu uondoke. Unatumia dakika ngapi? Unatumia dakika ngapi? Kwa hivyo ukiamka mbele unaweka lisali moja nyuma. Ili lisali moja nyuma ndio wewe inakukinga, ndio kinga ya? Msifu Yesu Kristo. Tuko pamoja. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo ukisitisha ile time yako ya kuamka. Kama unajua unaamka saa 12, uamke saa 12 na nusu, tayari umechelewa. Tayari umefanya nini? Umechelewa. Na kuna mambo yote hapo mbele yako sasa utaenda ukiwa unachelewa. Hata ukifika shule, bado ujue uko nyuma ya masaa. Mambo yote yatakuwa tu yamekuacha tayari kwa sababu ya kwamba yale masaa yako umeibiwa. Masaa yako umefanya nini? Umeibiwa. Kwa hivyo nataka niwaambie watoto, muweke nini? Masaa. Weke ni masaa kwa akili yenu. Sawa? Na hiyo ni kitu ya kuombea na sisi tutawasaidia kuombea weka masaa. Msifu Yesu Kristo. Okay. Kwa hivyo ukiweka masaa hata utasumbua mzazi, utasumbua mzazi. Sasa hiyo andiko tumeiona vizuri. Mwana mwenye hekima mfurahisha nani? Bali. Bali mwenye bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mzigo wa mamaye. Kwa hivyo sasa kuanzia leo tusipatie hawa wazazi wetu nini? Msitupatie mzigo. Msifu Yesu. Tunatakikana ikifika saa ujue ni saa ya kufanya jambo fulani, si ndio? Ndio nikawaambia hapa nani anakulanga saa 4 hapa mchana.